nidhamu, tuna nidhamu sana wanafunzi, walimu wanahakikisha kuwa tuna nidhamu. Then walimu wanashirikiana kama vikundi kutusaidia ili tufanye bidii masomoni. Then wengine Mola, shule ya Moi High School Kabarak ni shule inayomcha Mungu sana. Aha. So hayo ni baadhi ya siri tunazofanya. Manake pasi na kumcha Mungu basi mambo hayawezi kutengenea. Mtazamaji, kumbuka nambari zetu ni 0719012955, nambari nyingine 0719012311. Utapiga simu uulize swali lolote lile kuhusu makuzi ya Kiswahili. Wapo pana jambo ungependa liwekwe sawa na wataalam ambao wataingia baada ya kitengo hiki. Baadhi ya wanafunzi wanapotia fora, kazi ni kujishaua, kujipiga vifua kwamba ni vigogo hasa, wakawabeza wenzao na kadhalika, na mengine mengi kama hayo. Wewe Brendan, tukikutazama miaka miwili kutoka sasa, utakuwa yule yule Brendan wa sasa hivi? Nitakuwa yule yule bado, kwa sababu hujui dunia itakuwa, dunia tunaambiwa ni duara, hujui nini itatendeka kesho, kesho kutwa. Na hujafa, hujaumbika. Naam. Aha. Binti? Nitakuwa mimi tu nilivyo. Yule yule? Naam. Kwa kuwa hujui ambacho dunia inakuwekea, kuendelea kufanya bidii maishani na kuomba Mungu atazidi kunibariki. Na je, swala hili la kuorodhesha shule kwa kigezo cha matokeo, natumai wizara ilitangaza kwamba ni kisababishi cha wizi na udanganyifu kwenye mitihani. Mnadhani kwamba kuondoa kule kuorodhesha shule kuna athari zozote, hasi au chanya, positive au negative? Kwangu sioni kama kuna any negative in it. Ningependelea kuwa isirudishwe, kwa kuwa inaleta ni utofauti kati ya wanafunzi. Watasema si tulikuwa wa kwanza. Wale wengine wanajiona kuwa na hawatoshi kwa sababu hatuja kuwa wa kwanza. Naam. Aha, binti? Sioni ya kuwa kama kuorodhesha shule inasaidia vyovyote, kwa sababu utaona watu sasa wanaanza kufanya bidii kibinafsi, hawategemei shule, kwa sababu unaona wanafunzi wengine wanajificha na shule, hawajapita mtihani, lakini wanaenda huko nje wakisema kuwa shule yetu ilikuwa ya kwanza, shule yetu ilikuwa ya kwanza. Sa, naona kuorodhesha shule haina umuhimu wowote. Aha. No. Matamanio yako, mustakabali, ungependa kusomea nini chuoni? Nitakapoenda chuo kikuu, ningependa kusomea uhandisi. Aha. Hakuna hata mmoja angependa kusomea wanahabari? Kila mtu ana unapania kusomea wanahabari? Ala. Kwa nini? Kwa sababu sina ile inaitwa passion. Wala kujiendeleza katika masuala ya Kiswahili? Hamna hata mmoja kusomea Kiswahili, kuwa mwalimu wa Kiswahili? Kila mtu ana wito wake. Aha, kila mmoja ana wito. Ndivyo wanavyosema mtazamaji, wanafunzi kutoka Moi High School Kabarak ambao walitia fora. Nakumbuka kwamba shule hiyo ilikuwa na alama wastani 11.667, ndiyo shule iliyoongoza nchini japo uorodheshaji haukubainishwa kufuatwa na Maseno, vile vile Alliance High School. Tukikamilisha kipindi hiki, swali lolote ambalo linawatanza katika Kiswahili? Ningependa kujua changamoto zinazokuwa katika lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Changamoto ambazo zinakabili Kiswahili. Jinsi serikali ya Kenya inaweza kuendeleza Kiswahili nchini, yani ienee kila pahali. Aha. Namna ya kueneza Kiswahili. Na pia changamoto ambazo zinakumba Kiswahili. Unawaambia nini wale ambao walifeli? Manake kufeli si mwisho wa maisha. Wana vipaji adhimu na adimu. Unawaambia nini? Masomo si
kila kitu. Unaweza pata nimepata A maishani katika KCSE, kesho nimebobea katika raha ya dunia, kisha unanipata barabarani nikitembea bila viatu. Mm-hmm. So hiyo ningependa kuambia kuwa kupata A ama kupasi si kila kitu, na pia kufeli si mwisho wa dunia. Aha. Kwamba kuna vipaji, na kuna binti unamweleza nini anayepita kisha anafuata mkondo usiofaa kuwa yule mumunye kuharibikia ukubwani? Ningependa kuwaeleza watu waliopasi, huo sio mwisho wa maisha. Maisha inaendelea, tuko na chuo kikuu cha kwenda. Kila mtu aendelee kushikilia maadili yake, kwa sababu bila nidhamu hakuna kitu maishani. Ukitaka kwa kufaulu hii maisha, lazima ukuwe na nidhamu kwa hali ya juu. Na bila nidhamu, mtazamaji, kwamba huwezi kufaulu katika maisha. Na elimu unaambiwa kwamba huongoza kila shani. Kipindi ni Mwamba wa Lugha, kitengo cha kwanza. Tumekuwa na wanafunzi ambao walitia fora kwenye mtihani wa KCSE. Sasa hivi tunaingia kwenye pumziko, kisha tutarejea kwa kishindo katika kudadavua mengine mengi kuhusu makuzi ya Kiswahili. Mimi Geoffrey Mung'ou, nahodha wa kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha.